Ready. Ngoja. Ile tu. Ziko zingine ziko pandele kubwa kubwa kushinda hii. Nazilishia. Yes, sir. What are you doing? Who lays these robbery warrants? Is it called DCI? Yeah, what's that? Yes, sir. Is it called DCI? Yeah, yeah. Robbery. You remember it was gay. Yes, sir. Upside down. You need to see me at 2:30. 230,000. 2:30,000. Are you looking for simu wenyewe wamechukua wengi. Uweze kula hata unang'ane. Mtakaa naye kama picha. Hapa kwa rips. Eh. Uweze safai hata unang'ane. Na hii ni ya nini? Hapati wewe amekubali mastaka yake. Eh. Mwenye tumeshika naye Saturday. Oi. Hii. Kadoka. Eh, huyo. Hizi roho ni panga ina gani? Imenolewa pande zote mbili. Na hapa ni nyemba, aje yenye jeff kuna panga ziko ama. Leta zile panga, kuna panga tatu. Ine ya kukunja panga mwaka. Isa da TV? Eh? Ine electronics. Waya ni? Da 24. Ile atodenda kusomewa fa. 24 next month? Yeah, next month. What? Hata askari wako? Hey, hii mtu anaweza amue kuweka. Na hii simu ni mzuri. Ukifuata. Iko na roketa yake. Unaenda mpaka mahali iko. Use it unless at this mando, then I use it parts. I'm a little bit. Ikaw salamat sa. Tata. Eh. Tata, imagine mo na po.
Kaka, ilikuwa mama yako internet. Mama yako sio